Tuelekee katika eneo la Mwiga, kaunti ya Nyeri, ambapo wakazi katika eneo hilo wana sababu za kutabasamu. Hii ni baada ya shirika moja nchini la Diamond Trust Bank kutoa mchango wa vyakula na vitu vingine kwa wanaokumbana na baa la njaa wakati huu wa janga la corona. Kwa mengi zaidi, sasa tunaungana naye mwanahabari wetu Ibrahim Karanja kutoka Mwiga, kaunti ya Nyeri, atufahamishe mengi zaidi. Ibrahim Karanja, hebu tufahamishe pengine ni bidhaa zipi ambazo wanapokea wakazi kutoka eneo hilo. Naam, asante sana Nick kutoka studio. Katika eneo hili la Mwiga ni kwamba familia 1000 kutoka eneo hili la Kieni West watakuwa wakifaidika na msaada huu ambao unatoka kwa Diamond Trust Bank, shirika ambalo limekuwa katika mstari wa mbele katika vita hivi ya kupambana na janga la corona. Kumbuka tu baada ya janga hili kuanza, ni miongoni mwa shirika za binafsi ambazo zilijitokeza na kutoa hela kwa serikali kuweza tu kupambana na janga hili, shilingi milioni 100. Na leo hii wamekuja katika eneo hili kuja kutafuta wale ambao walikuwa wakiteseka zaidi ama ambao walikuwa wanapitia hali ngumu haswa katika kupata vyakula, na kuweza kutambua familia 1000 ambazo leo hii wanakuwa wakipatiwa vyakula ambavyo vitakuwa vikiwahudumia kwa muda wa mwezi mmoja utakao kuja. Na kwa sasa ninaye mwenyekiti wa Diamond Trust Bank, Linus Gitahi, ambaye atakuwa akitueleza zaidi ni vipi ambavyo familia hizi zilichaguliwa, na pia atakuwa akitueleza pengine msaada huu utakuwa ukifikia wapi, kufikia kwamba imeanza leo hii. Asante sana kwa kuzungumza nasi katika KTN News. Tueleze tu ni familia vipi ambavyo familia hizi 1000 ambazo zitakuwa zikifaidika ziliweza kuchaguliwa mwanzo, na pengine msaada wenyewe utakuwa unaelekea hadi lini? Ya, kwanza kabisa ningetaka kusema asante sana kwenu kwa kuja. Familia zile ambao ama wale ambao tumewachagua tukitumia administration ya Kieni West. As you know, Kieni West ni mojawapo, in fact the only place katika kaunti yote ya Nyeri ambao kuna kuaga na kiangazi sana mpaka watu wanapewa chakula, na sisi si watu wa kwanza kupatia chakula. Kwa hivyo tuliamua tukuje hapa, tukafanya kazi na administration, tukapata 1000 most vulnerable families, na tukaamua tutawapatia chakula ambayo itawasaidia kwa mwezi mmoja. So kila family inapata 2500 worth of food, na hiyo we are confident ni chakula ambayo itapeleka kwa mwezi mzima. Ningetaka pia kusema sababu tunafanya hivi ni kwa sababu, kwanza kabisa, Diamond Trust Bank is one of the oldest banks in this country. Diamond Trust is over 70 years old. Na during those 70 years, tumekuwa tunafanya kazi na Wakenya, is a Kenyan bank. Tunafanya kazi na wenye biashara, tunafanya kazi na particularly the small businesses, the SMEs, and we are a leader in SME financing, SME banking. Na wakati kama huu ambao hizo biashara dogo dogo ziko na shida, tunaona ni vizuri na sisi tujitokeze tusaidie wananchi wale ambao ni wateja wa hizo biashara. Na ni msaada ambao katika eneo hili la Mwiga imefikia familia 1000. Lakini pia tunatambua kwamba ni msaada ambao umekuwa ukiendelea katika maeneo mengine ya taifa. Pengine unaweza kutaja ni wapi na ni familia ngapi katika taifa zima ambazo kwa sasa ama bado inaendelea kulengwa? Yeah, kwanza kabisa tulianza na ku allocate 100 million shillings kwa hii maneno yote ya COVID. Na vile tulifanya 50 million tukapatia ile committee ambayo iliteuliwa na Rais Uhuru Kenyatta. Na hizo zingine tumekuwa tunawasaidia watu kutoka eneo fulani fulani. Tulianza kule Mombasa, tumesaidia watu sana huko kwa sababu najua COVID huko ilikuwa kali sana. Tumefanya kazi mingi Nairobi, tunawasaidia watu na chakula na vitu kama hizo ambao wanahitaji. Tumeenda Nyanza, tumeingia hata Nakuru, Subukia leo hii, tunafanya zingine huko Subukia, tutaenda hata Turkana. Kwa hivyo tayari tumeallocate the other 50 million kuhakikisha imefikia wananchi ambao, na sio lazima, hatuendi ati mahali ambayo tuko na branches, tunaenda mahali ambayo Kenyans wako na wanahitaji msaada. Mwenyekiti. Ni mwenyekiti wa Diamond Trust Bank, Bwana Linus Gitahi, akizungumza kuhusu msaada huu na haswa msaada ambao unatolewa na shirika hili haswa katika taifa nzima.
kwamba leo hii katika eneo la Muiga familia 1000 watakuwa kupatiwa vyakula, kila familia shilingi 2500 hivi, yote ikifikia shilingi milioni 2.5 katika eneo hili la Muiga. Katika taifa zima pia kuna shilingi hizo milioni 50 ambazo nasema zimetengwa kuelekea katika maeneo tofauti tofauti. Wapo viongozi wengine ambao wapo katika eneo hili akiwemo mbunge wa Kieni Mheshimiwa Kanini Kega na pia DCC wa eneo hili ambaye ni naibu commissioner wa county ambaye pia yupo katika eneo hili, lakini baadaye tutakuwa tukizungumza nao na kuleta taarifa hiyo, lakini kwa sasa nirejesha kwako studio. Na asante sana Ibrahim Karanja kutoka kaunti ya Nyeri pale wananchi wakipokea msaada hasa wakati huu mgumu wa virusi vya corona. Asante Ibrahim.